Human Records. Ramzi Tanyora Tene nyora rolo nyange Ninyo waire runye Tene ngigera rombala Ninyo waire runye Eru gilo miye na nyora Mijo gaite rite Ere nga vere ngishuye Era yenjolo erai Nani ngiri jingo sese Era yol jani lai Olda ulai yegi murengida Era yengi ngiai Ege lo niro vijende iba Era yengo lo ngai Eru gilo miye na nyorai Mijo gai deri der Oh oh Basi nataka muangaliane tu mtakao mnanisikiza.
Wapenzi, tumekusanyika hapa machoni pa Mungu na mbele ya mkutano huu ili tuwaungamanishe Henry pamoja na Jacqueline katika ndoa yao takatifu. Hali hii inaheshima Mungu. Mkae pamoja kama ilivyoamriwa na Mungu katika hali hiyo takatifu. Utampenda, utamtia moyo, utamheshimu na kumtunza wakati wa ugonjwa na wakati wa uzima. Utaacha wanawake wengine wote na kukaa na huyu peke yake maadamu wote mnaishi wawili. Ndio. Amen. Ah. Je, Jacqueline na Siyai Palmisa, utamtoa mwanamume huyu kuwa mume wako wa ndoa, ukae pamoja kama ilivyoamriwa na Mungu katika hali ya takatifu? Utamtii, utamtumikia, utampenda, utamheshimu na kumtunza wakati wa ugonjwa na wakati wa uzima. Utaacha wanaume wengine wote na ukae na huyu peke yake tu maadamu naishi wote wawili. Tafadhali mshikane mikono yenu ya kulia na mtasema maneno baada yangu. Mshikana. Tanza na wewe bwana harusi. Sema mimi Henry Kiruswa Sandira. Mimi Henry Kiruswa Sandira. Na kutoa wewe Jacqueline Aziai Parmisa. Na kutoa wewe Jacqueline na Aziai Parmisa. Kuwa mke wangu wa ndoa. Kuwa mke wangu wa ndoa. Niwe nawe tangu leo hivi. Niwe nawe tangu leo hivi. Hata milele. Hata milele. Katika mema. Katika mema. Na mabaya. Na mabaya. Katika utajiri. Katika utajiri. Katika umaskini. Katika umaskini. Wakati wa ugonjwa. Wakati wa ugonjwa. Na wakati wa uzima. Na wakati wa uzima. Nikupende. Nikupende. Na kukutunza. Na kukutunza. Mpaka kufa. Mpaka kufa. Kwa amri takatifu ya Mungu. Kwa amri takatifu ya Mungu. Na kwa hiyo. Na kwa hiyo. Nakupa yaamini yangu. Nakupa yaamini yangu. Hivyo Mungu unisaidie. Hivyo Mungu unisaidie. Amen. Msaidie bi harusi. Sema mimi Jacqueline Asiai Parmisa. Mimi Jacqueline Asiai Parmisa. Na kutoa wewe Henry Kiruswa Sandira. Na kutoa wewe Henry Kiruswa Sandira. Kuwa mume wangu wa ndoa. Kuwa mume wangu wa ndoa. Niwe nawe tangu leo hivi. Niwe nawe tangu leo hivi. Hata milele. Katika mema, katika mema na katika mabaya, na katika mabaya, katika utajiri, katika utajiri na katika umaskini, na katika umaskini, wakati wa ugonjwa, wakati wa ugonjwa na wakati wa uzima, na wakati wa uzima, nikupende, nikupende na kukutunza, na kukutunza na kukutii, na kukutii mpaka kifo, mpaka kifo, kwa amri takatifu ya Mungu, kwa amri takatifu ya Mungu, na kwa hivyo, na kwa hivyo, nakupa yaamini yangu. Na kwa hivyo nakupa yaamini yangu. Hivyo Mungu unisaidie. Hivyo Mungu unisaidie. Amen. Kuna ishara yoyote ambayo mko nayo ya kuwakumbusha daima maneno haya ambayo umesema? Kila wakati inanikumbusha mambo ambayo tulizungumza. Thank you. Hatuna muda wa kupoteza kwa sababu wakati umeenda, na naona hapa nimeletewa na hawa watoto wangu pete. Shera, nakupa pete hii. Nakupa pete kama hii dalili ya maagano. Kama dalili ya maagano ambayo tumeagana leo hivi. Ambayo tumeagana leo na hivi. Na kama amana ya kupendana. Na kama amana ya kupendana. Kwa jina la Baba. Kwa jina la Baba. Na Mwana. Na Mwana. Na Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Alikutengenezea hivi. Kwa hivyo ninataka uweke mkono wako wa kushoto kidole cha nne na utasema maneno haya nyuma yangu. Inua tu vizuri hivi. Ya, shika tu vizuri. Mshike vizuri hiyo mkono, shika vizuri, alafu utaweka pole pole. Maana ni Mungu alikupatia. Nakupa pete hii. Nakupa pete hii. Kama dalili ya maagano. Dalili ya maagano. Ambayo tumeagana leo hivi. Ambayo tumeagana leo hivi. Na kama amana ya kupendana. Kupendana. Kwa jina la Baba. Kwa jina la Baba. Na Mwana. Na Mwana. Na Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Nataka mshikane mikono yenu tena.
na Jacqueline kuwa mume na mke. In the exercise of the powers conferred on me by section 52 of the Marriage Act 2014, I hereby declare that Henry and Jacqueline are now legally married and no one can separate them. Amen. I see die, yeah. Tenendo liyo giboirana, I see die, yeah. Enyorara nai balunye, osorwe tingi dayureneji. Ega nyorie, natagwa sayureneji. Ega shamie, ora na yora raino, nagana vira, terele raulai. Haira yorngore la nyor. Sidai na shangai haronyo rei besho kungaya ngai na marare rudo osoru alai ganjo engarnai ganjo nangurulai ganjo tayolena ganjo osoru alai ganjo engarnai ganjo nangurulai ganjo tayolena Ningogin all down lanyor, era il dueño de yera, ora yogo nana marolido, quieren gorena yo ni yolo, era girorer, ejuna bo, era yesida en quena rejare, era yanai, my shale guy, mabe madre de lango, usurre alay, engaño, engarnay, engaño, nangururay. Sayolena, engaño, usurralai, engaño, engarnai, engaño, nangururai, engaño, sayolena, engaño. Urarana ibang negidamu, tayolo wajoga shugunye, tenelo na jina kaimurye, tayolo wajoga laruage, tenigi nyoru naga nyoru, niagwenda iserendo gisidai. Enough, Fimbo. Enough,
kutatua mashaka yenu ya maisha. Kazi kwenu sasa, maisha ni mwenu. Mdumu milele kwenye upendo wa Yesu. Ni Mungu peke aweza kuwalinda na kutatua mashaka yenu ya maisha. Muwe mfano bora kwa watoto wenu, waoneshe njia ile ya uzima ya wokovu. Nanyi watoto wote watiini wazazi wenu, ni baraka yake Mungu tawakirimia. Uwe mfano bora kwa watoto wenu, waoneshe njia ile ya uzima ya wokovu. Nanyi watoto wote watiini wazazi wenu, ni baraka yake Mungu tawakirimia. Umesikidudi cha kujaribu miguu yako, umesikipaza sauti cha kupigia kelele. Mpendane ni msichokozane, amani ya Bwana iwe ndani yenu. Umesikidudi cha kujaribu miguu yako, umesikipaza sauti cha kupigia kelele. Mpendane ni msichokozane, amani ya Bwana. Kidogo tuweze, niliwaambia kwamba nimesikia hii eneo si mzuri tukienda kuwacha watu ambao wanaishi hapa. Unaona tumepea mpaka watu wametoka Kalenjin huko wameimba, Wamasai wameimba, na ndio pale kuna ndugu zetu Wakamba ambao wako hapa, na lazima pia hata wao waende waburudike, wasikie kwamba walikuwa kwa sherehe. Kwa hivyo nataka tuende tufanye kungu mkwangala tukielekea pale kwa kiki, eh? So watu wangu ni hivi tunaimba, eh? Kama uko na furaha lakini wapo Mungu anasaidia. Ingia masi yake anarudia lokole ndugu yake. Mara nyingi amorgia delivers. Katika ndoa ndio inaingia ya mbele haina gia ya mbele. Ndio umeenda unaenda ukiendanga. Wakati unapoanza ni kuondoka. Hivyo anaje nenda bijaru ngai. Kwa hivyo ninawaambia mhudumu katika bona. Pele ndaya ngai. Ndipo sababu kwa wabariki. Pole nataka ni bro dai shiriki. Kuna hii ambayo unashiriki. Na covenant ndio. Ni covenant. Uniwe garabiki.
ndio mnaweka. Ana doa vile na salmu magumo kama vile mlivyoagana katika kanisa. Naenda kumalizia sasa. Na ono jingine ile. Tumurumu angahenda. Utakuwa mkikula pamoja. Enda boki. Utakula chache. Asida iye mkono. Ukiwa mbaya hapa mzuri. Ingalingala mraduo na po. Utaweza kula kwa pamoja. Meo lagesa na jona po. Pani maniro vizuri. Tia ina wakati mtu mmoja anasema askiri. Ajihizi vizuri. Yoki ya ume na sami ya bayi sini lagino na lagino sinanu. Ewezi kuwa mmoja wenye watashiri ya kukula. Ya. Kwa umana hivi nyipuku eneweji. Tunawasi mkaweze kuja mbele. Pole pole. Olo shide na yeri anda. Wakati chakula inapoandaliwa. Mwanamke na mwanoni safi anda. Mwanamke anapoenda kupakua chakula. Nimesio. Amen. Ashero lengeri ana ibe maya nimeloku maisha vile na meloka na geki. Angeomba Mungu yako kwa maisha yako ikaweze kuwa tamu kama ilivyo hii kesi. Itakuwa hivyo mgeni mshangai. Na hivyo hivyo ndivyo itakuwa kwa sababu kwa. Amen. Ndipo kila leo. Wawekiwa wimbo kidogo, wakikata pole pole. Once on the beat. Vision Records. Wow! Kula duo mani, please kula. Nasa duo.
Ah!
uwezo. Nagana vira, chelele raulai.